Sahi Gen Z, bado tunakuambia Mheshimiwa Ruto. Tunakuambia kuna mtu anaitwa Tuoli ambaye amekaa miaka 25 kwa leba. Huyo ni mzee. Tunataka pia yeye atoke hapo akwende. Aende. Tunataka pia Mudavadi atoke hapo akwende. Marafiki yako wote ambao uliwaeka hapo, mlikuwa mnafanya kazi kwa urafiki. Na ndo kwa maana unapata scandals zimekuwa hapo. Corruption imezidi. Tunasema sasa hao tunataka watoke waende. Mudavadi must go. Hautakaa hapo, maana hata hiyo cheo chako haipo kwa katiba. Hiyo ilikuwa ya urafiki. Na tumesema sasa hii ndio wakati sasa Kenya imeanza kwenda mbele. Hiyo ndo kitu tulikuwa tunataka. Maana sisi tukiingia kwa street kuanza kupigania taifa letu, wengi wetu sahi wako kwa sahi wamekufa, wengine wako mochari, wengine sahi wako hospitali. Hili tunataka taifa letu likombolewe, litoke kwa vifungo. Sahi sasa tunasema hivi, Gen Z bado haturudi nyuma, bado hatujamaliza. Tunataka tena mambo ingine. Hao ma-CS ambaye wametolewa, yule ambaye akona scandal, kamiti. Tunataka wapelekwe kamiti. Sahi hatucheki. Sahi serikali ni ya vijana. Sahi serikali si ya wazee. Na tunakuambia sasa, kama kuna rafiki yako ambaye unajaribu kuspea, sisi tutakuja kukusalimia. Hatucheki. Jay-Z airudi nyuma. Na tumesema tumetake over. Na tulikuambia Jay-Z haina kiongozi. Na hiyo hatutachoka kukuambia Mheshimiwa Ruto. Kama unaenda kuokota vijana huko ati wanakuwa project ya Itumbi na Shalini Ruto, ati semekane yao ndo viongozi wa Gen Z, I'm sorry of that. Tunakuambia hata niliona Kaspool anasema ati yeye ndo spokesman wa Gen Z. Shame on you. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi Gen Z tumeshaamua, lazima hii Kenya itakuwa mahali sisi tunataka, sio mahali nyinyi mnataka. Hiyo tumekataa. Haturudi nyuma. Hata Kindiki wewe. Tumesema saa hii mahali Gen Z imefika ni kunyorosha kunyorosha. Inaitwa fagia kufagia. Na tumekuja kufagia. Hiyo serikali tutaifagia yote. Uf. Hakuna. Hao ambao wamekuwa marafiki zako hao. Ukiangalia mtu kama Murkomen anaonekana mpaka na pesa kule Dubai. Hiyo mamilioni ya pesa alitoa wapi? Tunakuuliza Mheshimiwa Ruto, umechukua hatua gani kwa Murkomen? Ama kwa sababu ni rafiki? Tunataka tusikie Murkomen. Yeye yuko ndani kamiti. Sahi hatutaki. Kila CS yeyote amekuwa akikula rasilimali za Wakenya. Tunasema tunataka tuwaone kamiti. Maana hata kijana akichukua hata simu, yeye anafungwa bila kuhurumiwa. Itakuwaje hawa ma-CS wametuibia? Wengine mpaka walipatia watu mbolea za sumu ati kwa sababu ni marafiki wakarudishwa kazi. Tumesema saa hii nyuma haturudi, mbele ndo tunaenda. Na hii haturudi nyuma, tumeshakataa. Na tumesema tutasimama kwa kauli moja kama Wakenya na kama vijana. Maana serikali inakuja ni serikali ya vijana. Tunasema hakuna. Sahi Mheshimiwa Ruto, whether you like it or not, lazima utasikiza vijana. Sahi hakuna lingine. Maana ukijaribu mwe, tuko kwa street. Ukijaribu mwe, tuko kwa street. Hatuogopi. Wenzetu walisha kufa, sisi tumebaki. Na tutasema hivi, haturudi nyuma. Tutarudi nyuma. Nakwambia Mheshimiwa Ruto, before ifike 2027, utakuwa umebeba mkono juu. Ndio utajua kweli kama sio Gen Z. Haunge withdraw your finance bill. Angusha nayo. Tunakwambia kama si Gen Z. Sasa ile kitu sasa sisi tumesema. Tunataka pia vile umeekea hao watu wa nchi za nje visa free. Tunataka pia hata sisi tukue tax free.
Hatutaki tax kwa magari. Hatutaki tax. Tunasema tax hatuitaki. Na tunakuambia kama wanajenzi, hatutaki mambo na ushuru kwa taifa letu la Kenya. Tumekataa. Toa tax kwa magari. Unaweka tax kwa spare za magari ya nini? Yaani Mkenya asiyeendesha gari, maisha ya Mkenya iwe ni ya mateso. Tumesema sahihi, mambo na ushuru hatutaki. Hatutaki kabisa. Ukiona maji imewekwa ushuru, ukiona chumvi imewekwa ushuru, ukiona hata nguo ya ndani imewekwa ushuru, ukiona always imewekwa ushuru, tunaenda wapi? Hii ni nchi gani? Mbona Wakenya wanaishi kwa mateso? Mbona Wakenya wanaishi kama wafungwa? Mbona Wakenya hawana sauti ya kusikizwa? That's why tunasema JC imekuja na sababu. Na sababu imeshaonekana. Wakenya sasa wata afford kusmile. Wakenya wata afford kuweka chakula juu ya meza. Maana JC sisi vile tumekuja, tumekuja na mabadiliko. Na mumeona sahi Ruto ameshaingiza maji, ashaingiza baridi, na bado lazima utaingiza baridi. Maana JC atarudi nyuma. Mulikuwa mnatuuliza ati sijui JC wametoa wapi pesa ya kukomboa kiwanja ya Uhuru Park. Sijui JC wametoa wapi pesa ya kuendesha magari makubwa makubwa. Sijui JC wametoa wapi pesa ya kukaa na masimu. Simujiuliza na nyinyi hizo zenyu. Hizo makampuni mko nazo kubwa kubwa, mulitoa wapi? Kama mujatuibia sisi, mumetuibia sisi. Ukiangalia maskandoli zimekuwa kwa taifa letu la Kenya, tunaona bado mnatembea. Wengine mumeweka pesa mpaka mataifa ya nje. Mkenya anateseka. Hivi majuzi umekuwa kule ngambo, umetumia milioni 200, unakuja kusema ati umetumia milioni 10 na ni marafiki wamekukopesha. Ai bana, tumechoka na uongo. Sasa hii tumeshasema haturudi nyuma. Ni kufagia kufagia. Na tutafagia. Haturudi nyuma. Tumechoka. Uongo, ahadi ambaye zitimii, kutishiwa ndo tunatishiwa. Tunakataa mambo na slevi, imeshaenda kuhongo wa bunge, wamepewa pesa wamepitisha. Tunakataa mambo na Haiti, mumeshaenda kuhongwa pesa, Haiti imepitishwa. Tunawaambia nyinyi wa bunge, mumekiona. Mumekiona nyinyi wa bunge, mmekiona. Na tunasema turudi nyuma. Na tunasema turudi nyuma. Kwanza kuna mbunge anajiita Farah Maalim. Wacha ni kuambie bwana, hata kama we ni Muislamu, iwe munaabudu nini, unasema ati wana JC, ungekuwa president, ungeua 5,000. Wacha tukuambie bro, tunakuja kukusalimia, tunakukujia. Hatujali, hata kama we ni Msomali, tunakuja kukusalimia. Ndo utajua, ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina matatizo. Umeshajizalia matatizo. Na JC tunakuja kukusalimia. Farah Maalim tunakukujia. Tunakukujia. Maybe utembee kwa pikipiki, tunakukujia. Yeah. Hauwezi kusema ati hatungekuwa rais ungeua vijana nini 5,000. Tunakuambia bwana, tunakukujia. Tunajua wewe uko kwa Wiper Party. Tunajua Kalonzo anakutetea. Mheshimiwa Kalonzo, toka hapo. Toka hapo tu. Usiingie kwa hiyo, toka hapo. Tunakuambia hiyo tu ya Farah Maalim na JC, toka hapo. Nyamaza. Maana sisi wa Kenya tumetosha tumechoka. Ukiangalia wa Kenya, wamekuwa wanapatikana pale Ngong Forest, wamenyongwa. Hakuna kitu serikali inaongea. Unapata wanapata pale River Nzoia, wamewekwa kwa gunia wamenyongwa. Kuna lawyer fulani ametoka kutetea mtu, anachukuliwa ananyongwa, anawekwa kwa gunia. Serikali ilichukwanga tu gani? Ndio mnataka kucheza na sisi. JC tumesema kila kitu kilitendeka, lakini lazima kitawekwa juu ya meza. Kitawekwa juu ya meza. Hatutaki mchezo. Hatujakuja mambo, hati mambo na mapiar. Hizi mapiar tumeona jana, hiyo ni yenyu. Sisi tumekuja hatucheki. Hatucheki. Ukiona watu wanatoka nchi za ngambo, watu wanatoka nchi za nje, wanaingia kwa taifa letu, wanaingia kama mchwa. Sisi wa Kenya wenyewe tunakuwa wafungwa kwa wageni wa taifa la nje. Ukiangalia dada zetu hapa hivi, wanarepiwa mpaka na masudanis. Serikali haiongei. Mwingine hapa ni Atuoli,
ukishapatiwa pesa na maoria unakula pesa, Mkenya anateseka. Atuoni tunakuambia bana, umezoea kuoa wasichana wetu wadogo wadogo, umekaa kwa leba miaka 25, unaenda nyumbani, unaenda. Wakenya wameteseka kutosha. Unapata mtu wa taifa la nje, yeye amekuja, yeye ndo anaandoa, yani nashangaa. Angalia kama hapa in Australia, angalia hapa in Australia vile Wakenya wanateswa, Wakenya wanapigwa, hata mpaka wa China nishaona mchina anapiga Mkenya. Hii ni nchi gani tunakaa? Na hapa ni kwetu. Tunasema saa hii kama hamutatusikia, hamutatusikiza, hata hawa wametoka mataifa nje, tunasema they must go. Na wataenda, tutawafukuza wote. Hata wewe unaenda, unaenda. Tumechoka kabisa, tumechoka. Hamutakuja kutukalia hapa hivi. Hapa ni kwetu bana. Lazima mutatutii, lazima mutafuata sheria za Wakenya. Wamama wetu hapa hivi ni wabidii sana, wanaenda kufanyia hawa watu wa nchi za nje, wanaanza kuwa rep. Unakuja unapata mama anafua nguo karibu nyumba mzima, mama analipwa 888 bob a day, hati kwa mwezi 3000. Nyinyi kwani mnabeba Wakenya wanatumia petroli nyinyi damu? Tunasema mheshimiwa Ruto, ukitaka kurudi katika kiti hichi 2027, lazima utafanya vile tunataka. Lazima utatoa hizo ushuru, lazima utapunguza kila kitu kwa taifa letu. Tumechoka sana. Haitakuwa Wakenya wanaishi maisha ya unaishi maisha kama mfungwa. Unaishi hand to mouth. Kukula ni shida. Malandlord wame take advantage. Nyinyi malandlord nyinyi, munakuja kuongezea watu bei za nyumba. Tunasema kama wanajenzi, tutatembelea mpaka malandlord. Mumetuchosha. Munaongeza manyumba pesa, munaongeza manyumba bei. Munatesa watu, munatumia wazee wa chief. Nyinyi wazee wa chief nyinyi, ambaye munajiita chief, mutakijua mjui. Sasa hii tucheki. Hatucheki na mtu. Tutapita kupita. Lazima Mkenya atapewa heshima yake. Tumechoka, tunaongea tukilia. Unaishi kwa taifa lako, uwezi weka hata shilingi kwa mfuko. Unapata unatoka wiki mzima, landlord akifikiri umeenda kazi, kumbe umeenda kutafuta kazi. Maana ukikaa hapo bado ni mambo mengine. Sisi tunasema hivi, nyinyi viongozi ambaye mumetengeneza mabilioni ya pesa ambaye mumeficha inchi za kigeni, lazima mtazirudisha hizo mabilioni ya pesa. Mumeenda kuinvest kwa inchi za kigeni, mumeenda kujenga, yani tunasema mutarudisha hizo pesa. Jenzi hatucheki. Jenzi wajakuja kucheka na mtu. Nikimalizia, ni uchungu sana. Wakenya tushikane. Vijana tuende mbele. Kauli ni moja. Lazima mkijana aheshimiwe. Na tunasema hivyo na ni hivyo. Aya, Randa. Najua. Waibu.